Chuizi ziwe zikazungumza vitu ambazo kwamba hazizungumzi na zikazungumza. Kwa nini? Shauqan lilhabibi Muhammad, ni kwa mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, ikiwa jabali litampenda Mtume, ikiwa jiwe litampenda Mtume, ikiwa mti utampenda Mtume, mimi na wewe tunataka tuwe vipi? Tunataka tuwe hali gani juu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Na hatuna ndia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nisikilizeni vizuri, tulioko upande wa kulia na kushoto na mlioko mbele yangu, hatuna ndia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka tupitie kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.